Hatari tena sana bwana, shukran kwa mtu ambaye sasa hivi bwana anaendelea kutazama show kutoka hizo sehemu zingine bwana. Kuna mmoja anaitwa Boss Kubili ananiambia bwana anatazama kutoka Siaya Dala. Unajua Siaya baba? Sijafika bado. Wana pesa kama kitu kingine. Wabaya wale. Kama tumetembea huko. Nakubali tena sana bwana, alikuwa anasubiriwa sana Abbey. Ile jina lingine linanipoteza ile. Abbey Mickey. Abbey Mickey, nakubali sana. Shukrani sana kwa kuja. Na umekaribishwa, sio? Alafu mic sasa ikikaa hapa, yani inaweza ikakuwa sawa tena sana kwa sababu mtu atakuwa anakuelewa kabisa, sio? Aha, jitambulisha, najua ndo maana ya kwanza kwa mtu mwingine kule nje ambaye amefurahia sana kwa kazi ambazo unazifanya bwana, na angependa sana kukujua zaidi au kujua kitu kingine ambacho labda hakijui kutoka kwako. Okay. Kwa majina naitwa Abbey Mickey. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mm-hmm. And at the same time I'm a gospel artist and a minister of the gospel. Mm-hmm. Na pia ni what do you call this in Swahili? Okay. I also do motivational speaking and stuff. Mm-hmm. In high schools and campuses. Mm-hmm. And I really bless God for that. Yeah. Nakubali. Mm-hmm. Unajua hapa kwenye tasnia ya injili bwana, vitu vinafanyika vingi sana, sio? Yeah. Na najua kuna mtu nje ambaye labda anafikiria kabisa siku moja atakuwa anaimba gospel kabisa. Sasa nataka umwambie vitu viwili tu ambavyo lazima aweke kwa akili, ambavyo atapitia kabisa kiwa gospel. Cha kwanza sitamwambia kwamba unapoanza muziki lazima the first time unaanza kuimba ukubalike. Mm-hmm. Lazima utajipea ule muda, you know, you have to stay under and you know, focus on what you're doing and put more effort. Mm-hmm. At the same time, I will tell them that everything is possible and they should even make God their best friend. You know, you cannot just start singing gospel na hauna relationship na yule mwenye unamwimbia. So they have to develop the relationship with God first. Mm-hmm. And it happens that when you don't develop this relationship, utakuja, utapatwa na vikwazo, that's when you see someone deviating from gospel to doing secular. Mm-hmm. Or probably you see they drop off kabisa. Well. They say, I'm tired of this thing. Uh-huh. And that is it. Relationship with God, just don't expect things before you make it. Uh-huh. And yeah, be patient, focus. Mm-hmm. Mm-hmm. Ojo mara nyingi bwana tukiwa kule mtaani, watu wengi usema kwamba unajua msanii fulani ni mkali kushinda msanii fulani. Mm-hmm. Alafu mimi nikajibu kwamba mimi na heshima msanii kulingana na kitu ambacho anakifanya, nampa heshima zangu na naona kwamba anafanya vizuri, nasema ndio hiyo fresh, lakini mimi kwangu huwa sisemi kwamba nani mkali kushinda mtu fulani. Kwako wewe unasemaga vipi wakati unaona watu wana discuss kwamba unajua mtu fulani ni mkali kushinda mtu fulani? Unajua kwamba jina msanii inamaanisha art. Uh-huh. Inamaanisha creativity. Really. Inamaanisha a lot of things, like it gives you, you know, the uniqueness that you have. Mm-hmm. You're an artist because you're unique. Mm-hmm. Unajua unaitwa msanii manake una usanii ndani yako. Mm-hmm. So art, you can't compare your art with mine because atuko the same. Mm-hmm. You're unique, I'm unique. Mm-hmm. So siwezi kuja nikwambie fulani ni mnoma kuliko fulani. Mm-hmm. Actually they don't think the same and they are not even doing the same thing. Mm-hmm. In as much as they are singing for God, they are not actually doing the same thing, like they can't be the same. You get. So atuwezi wa compare. So mimi na feel like at acha tu kila mtu akae na art yake. Like develop what you want, develop what you have, but isikuwe ni kama competition because competition is not good. Kweli, eh? Yeah. Juzi bwana na check interview fulani hapo ikawa nimejifunza kitu fulani, ni msanii ambaye anafanya secular, lakini message ambayo mimi nilipata kule ni kwamba sio vizuri kabisa wasanii kuwekeana beef na vitu vya namna hiyo. Mm-hmm. Akawa anasema kwamba beef bwana haitusaidii kwa namna fulani. Unanielewa sijui? Lakini hapa Kenya bwana ukiangalia upande wa gospel kidogo, hata ukiangalia mitandao, nani anaweza akambia nani bwana msikukubali sijui hivi. Hivi kwako unaonaje au mtazamo wako ni upi wakati ambao wasanii wa injili bwana na ndio watu ambao tunasemaga ndio vioo vya kijamii, yani tunawatazama sana wakiwa wanabishana labda mitandaoni au live kabisa? Well, sijui nitasema nini, lakini I'll just quote this. Mm-hmm. Beyonce akiwa katika roho
Mm-hmm. Alisema, when Jesus says yes, mm-hmm. nobody can say no. Cool. I don't think that you should look for validation from anyone to mm-hmm. keep doing what you're doing. Mm-hmm. I think that ata kama ni beef, why should you have a beef with someone whom you're serving the same father? Mm-hmm. That means we are not of the same father. Mm-hmm. You see, if we belong to the same family, tutakuwa na ile ufamilia, unajua? Mm-hmm. Nitakupenda kama ndugu yangu, sitataka mtu akuongelee vibaya. Mm-hmm. I'll actually defend you. Mm-hmm. Because I won't, you know, siwezi kaa chini nianze kudiscuss mtu sister yangu, you no. get? Mm-hmm. So if we have that, you know, familyhood, I think that thing will help us a lot as gospel artists. Kweli, eh? Yeah. Mpaka sasa hivi najua una ngoma mpya kabisa. Mm. Watu wanaipokea ni ngoma nzuri na mimi nimeipitia video kali audio kali kila kitu fresh eh. Tunataka vitu kama hivyo sasa. Mm. Najua kuna mtu ambaye sasa hivi yuko nje alafu labda ndo mara ya kwanza ameicheki kwenye runinga alafu anashindwa kuitazama anafanyaje alafu ndo mwisho siku akifurahia kabisa arudi tena mitandao ya kijamii mara Instagram, Facebook na nini akufuate kabisa mzidi connect bana inabidi umlainishe kutumia ina kamera nambari moja hii hapa itakuwa sawa. Okay. So, nina wimbo mpya unaitwa Mi Corazon ama My Heart in English. Kiswahili inasema moyo wangu. Inasema Jesus Mi Corazon Terpe Terente. It means Jesus my heart belongs to you. Ilikuwa Thanksgiving song. Alafu, excuse, unaweza ipata anywhere on social media. You can find it on YouTube, you can find it on SoundCloud, unaweza ipata iTunes, unaweza ipata kila mahali. Just search Mi Corazon by Abbey Mickey, utapata. And I'm on social media as Abbey Mickey. Mm-hmm. All social media platforms, ABBEYMICKEY. And I'm on Twitter as Abbey Mickey mm-hmm. _. So that is it. That's my new song. It's really a blessing to me and I hope it's going to be a blessing to you too. Kabisa si. Yeah. Asa itakuwa wema kabisa kama Ricky Wayne atakuwa naangusha alafu na wewe uperform.